بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد معاشر الحاضرين baada ya kumshukuru Mungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu muhammad sal llahu alihi waalihi wasallam leo tumeonelea tuzungumzie mada inayofungamana na alistiqama kwa kuwa baadhi yetu hupatikana na nishati hujiwa na hima au kuwa na morali baadhi ya masiku baadhi ya miezi baadhi ya nyakati baadhi ya hali wengine ni hali wakiwa na hali fulani basi huwa ni zaidi za ibada kwa nini hali kama hii isidumu kwa nini hali kama hii isiendelee kwa nini hali kama hii isifuze tatizo ni kuwa kwa yule ambaye kwamba yuko hivi na hivi yuenda mapindi mapindi kwake yeye imekosekana kitu kinachoitwa al istiqama istiama kiswahili ni kulingana istiqama ni kulingana kwa njia iliyokuwa sawa na istiqama ni kitu ambacho kwamba mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ataka kwa waja wake wafuze nacho siku zote baada ya kuwa tumesema istikama ni kunyoka au ni kufuza au ni kusimama kwenye njia iliyokuwa sawasawa usipondoke upande huu wala upande huu hapo hapo hushike barabara sawa sawa usimili kulia wala kushoto hii istikama Mungu subhanahu wa taala aliwaamrisha mitume kabla ya mtume muhammad alayhi wasallam alayhi wa na mtume wetu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrishwa na kadhalika na sisi tukaamrishwa tuwe nayo istiqama mumin siku zote yeye atakiwa aweko kwenye istiqama na asitosheke kuweko ajue maana ya umuhimu wa mwenyezimngu subhanahu wataala alipojalia wewe katika ibada yako ni lazima kila siku umuombe mola wako hii istikama ina maana kwamba ni kitu muhimu sana sisi kila tunaposwali katika dua yetu baada ya kutush kubali na kutangaza kwamba iyaka nabudu wa iyyaka nastain baadaye maombi yetu ya kwanza tuomba ihdina siratal mustaqim njia ambayo kwamba imenyoka inastikama ndani yake njia iliyonyoka ni njia ya kumtii mwenyezimngu batina njia ilonyoka ni njia ilonyoka, ya kuepuka maasia ya mwenyezi mungu dhahiratan wa batina wadharu dhahira lithmi Mwenyezi mwenyezimungu atuambia tuache madhambi yaliyokuwa wazi yaliofungamana na viungo vya nje wa batina na ma, ma, madhambi yaliyofungamana na viungo vya ndani kadhalika na katika taa iwe n namna hiyo tushikamane na taa ambayo kwamba yafanyika na viungo viliyokuwa nje na kadhalika tushikamane na taa ya viungo viliyokuwa ndani yani taa kuna badania na kalbia kadhalika madhambi kuna badania na qalbia kuna madhambi yanayofanywa na viungo vya nje ni madhambi lakini madhambi mabaya ni yale madhambi ambayo kwamba yanayofanywa na viungo vya ndani utaona ujub kujiona kibri yote haya ni madhambi hiqdi hasadi haya yote ni maradhi ambayo kwamba ni madhambi ambayo kwamba yamefungamana na moyo mkono huwezi kuonesha hasad macho hayawezi kuonesha hasad mkono hauwezi kuonesha ujbi macho haiwezi kuonesha ujbi kwa sababu ujbi ni hala kujiona wewe hakuna kama mwingine kupenda kujulikana na watu ni hala hata pengine kama umeisema lakini lazima ile hali unayo imestakiri ndani ya moyo wako kwa hiyo wewe pale Mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wataala kila unaposwaalimwambia ihdina sirat lmustaqim maanake wataka upowe istiqama ulingane katika njia ilonyoka sirata ladhina anamta alaihim ghairi maghdubi. si upande wa kulia wala walaalin wala si upande wa kushoto si njia ya mayahudi wala si njia ya manaswara wachana na ambao si, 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 si muyahudi wala si mnaswara ikiwa myahudi alitumiliziwa kitabu ikiwa mnasara alitumiliziwa kitabu mimi sitaki njia yao nataka njia ilionyoka nayo ni njia ya mitumi hiyo unapomwambia ihdinas sirat almustaqim maana yake ya rabbi mimi nakuomba uniruzuku kulingana na ndipo mkikumbuka kwamba tulizungumza kabla ya ramadhani tukasema kwa nini watu ndani ya ramadhani utawaona wamekuwa wafanya taa tena kwa khushui na kwa kupenda lakini kimalirizika ramadhani huziata zote ambakrati abihim kwa nini sababu wao hawajui ule umuhimu wa istiqama umuhimu wa na kuwa na stiqama yaani wewe ukifanya jambo usiliache fuza nalo endelea nalo tume alalla salam atuambia ahabu lamali ila llahi adwamuha wa in qalla hata kama amali ni ndogo lakini usiyate mwenyezimngu apenda zaidi kuliko leo umealika watumia kesho kualika baadaye baadayo aliketena tumia kisha sli afadhali kama ni mtu mmoja kila siku huyo huyo bora hii apendekeza zaidi kwa mwenyezi Mungu ahabbu al amali inayopendekeza zaidi siku ile haipendi lakini hii haipenda zaidi aduamuha ni ambau ile ambayo kwamba utaendelea nayo wa inqalla japokuwa ile amali itakuwa chache na ndio mtume sallallahu alaihi wasallam ala alipoona masahaba wafanya ibada kwa wingi aliwaambia irbauu ala anfusikum ina allaha la yamillu hata tamallu jitaratibisheni usukue mambo speed moja kwa moja baadaye utafika mahala ukishika breki na hakuna ndipo pale hapo moja kwa moja njia y barabara Muona mtu yeye mejiingiza kitwa kitwa kidogo kidogo inna hadha dina, mati, inna hadha dina matinun faaughiluu fihi birifqin mtume asema hii dini ni mzito sisikie jambo tu wewe tahajudi rakamia na wewe ukasema ngoja na mimi nende ah, mwanzo anza mbili ukiona tamu ongeza nne ukiona tamuengeza sita kidogo jizoweze sio wende mia kisha hata moja huna tena kuna watu ikitoka ramadhani ndio hajui tena tahajudi sababu wamejiingiza ikimalizika ramadhani tabani walikiomba mungu aha naeshe mmechoka sivo mpangilio ulivyopangwa sharia sio umekosea wewe mtume a alanamambia irbau ala afus jirehemeni jirahamuni jisikitikieni inna allaha la yamilu hata tamallu mungu hachoki ni nyinyi mtachoka kwa hiyo fanya kidogo kidogo lakini endelea nalo shikilia usiache hata kidogo kuengeza si tatizo engeza lakini pale ulipoanza pale usipaache makosa sisi kuna wengine wakitoka ramadhani hata witri hawana kama iliambiwa witri ni sunna ya ramadhani uayaraman witri ni sunna ndani ya ramadhani nje ya ramadhani ramaani ni sunna ndani ya ramadhani nje ya qiyamu layli ni sunna ndani ya ramadhani nje ya ramadhani kusoma qurani ni, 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 ni wajib uyasome maneno ya mola wako ndani ya Ramadhani nje ya Ramadhani kuna watu awajui kushika mswafu hivi wa sehemu ya kufichia pesa sababu hautoshikwa tena mpaka ramadhani jao nasalullahaasalama watalaafya si Sio. kwa hiyo istiqama ni wewe ujitahidi uwe na amal na udumu na umwombe mungu akudumishe katika hiyo amal kwa hiyo wale ambao kwamba wameingia ndani ya ramadhani katika ibada yoyote nia yake alipokuwa kwamba ah, tufanye kwa ajili ya ramadhani wache tujitahidi ramadhani hiyoenda mapema msikitini ramadhani wa swali jamaa lakini yeye am, amenuilia na hamuombi Mungu Mungu ampe istiqama katika lile alifanyalo hiyo ile nia yake ina mwezi ukionekana isha ile nia ndo pale خلاص ya ramadhani yamekwisha tuangalie mingine lakini ule aliakuona kwamba mimi nilikuwa nna taksiri ngoja sasa ramadhani hii nianze kujifunza si siswali jamaa sasa nitaanza kuswali jamaa siinuki alfajiri sasa nitaanza kuinuka alfajiri sisomi qurani sasa yeye ye ndoiwanza sasa kuanza na kuwaowatiania inshallah endelee nayo asitoke tena basi mwenyezimungu subhanahu wa taala humruzuku istiqama katika lile alolinuilia kwa hiyo wewe nia yako ni ayako, Umenu nini umenuilia nini maanake haswa hili kumi liloingia utaona wewe spidi kali sasa kila mmoja watoa gavana hima mungu atutakabalie mungu atujalie na wale ambao kwamba walikuwa hawajanuilia pia wanuilie khairi miskiti huhuishwa mashallah tabarakallah khairi lakini pia tunataka tutarabahishe haya mambo ya kuhimizahimiza wanawake usiku kutoka toka kwa ajili ya ibada yasiweko mwanamke kila akifanya ibada nyumbani kwake ni bora hatupingi so, kasema ustadhi amesema yua sisi hatuna tabia ya haramu, haramu wala bidabida bida. sisi kila jambo kuna kutajwa kuna kutajwa mtume Allah twahimizana kazi ingekuwa mambo yangeanza kwetu ingekuwa haifai na hakuna hadithi hata moja mtume aliswali tahajudi na wanawake hakuna hata moya lakini yala kwaswaliwa si swala lakini kuhimizana kwamba wanawake watoke kwenda kuswali mwanamke kila akiswali nyumbani ni bora mwanamke kila akifanya taa ndani ya nyumba ni bora ikiwa ataka kwenda msikitini hakatazu lakini baina al la afdhalia je bora mwanamke twazungumza ubora je mwanamke bora aswali nyumbani au bora ende msikitini akaswali tahajudi bora aswali nyumbani hili ndio bora kwa nasi ya hadithi za mtumi salllahu alaii waali wasallam kwa hiyo jambo kama hili la kuwa hima zimeingia kwa watu haswa shababu haswa barobaro mashaallah watienia kwamba Mungu hasa awaruzuku istiqama wafuze na ndio kaona mtumi sala llahu alaihi wa alihi wasallam alipotutaka sisi tuwe na takwa alituambia ittaqillaha haithu ma kunta wewe kuwa na takwa popote uwapo ukiwa sokoni takwa iwe nayo wewe, na wewe. ndio istiqama sio wewe unatakwa ukiwa msikitini tu ukishatoka msikitini takwa waiyataapo hapo itakillaha haithu ma kunta mwogope mwenyezi Mungu, yani kuwa natakwa haithu ma kunta popote wewe utakuwepo ni msikitini ni sokoni ni barabarani ni nyumbani hata choni ha, hata choni vipi takwa ndani ya choni ingia kwa sunna ukiingia ingia kwa mguu wa kulia kwa mguu wa kushoto

mshukuru Mungu. wenzako watolewa kwa paipo we mwenyewe ekaa starehe tena tena wingine starehe ilivokuwa imezidi na simu ya chati hata habari hana shukuru Mungu ukitoka wenzako wapiga kelele wenzako paka enda katiwe na bomba alipe kwa kutolewa choo we umekipata rahisii bure basi hata humuhimidi ukitoka choni kwa hiyo itaki llaha haithu ma kunta isiwe uchamgu wako wewe ukiwa msikitini peke yake la haithu ma kunta ndio istiqama hiyo na mwenyezi mungu subhanahu wa taala alimwambia mtumi fastaqim kama umirta lingana kama namna ulivyoamrishwa kuwa na istiqama na, na akatwambia sisi Mungu subhanahu wa taala kuelezea fadhila za wale wenye istiqama innal ladhina qaluu rabuna allah thumma istaqamu yoyote atakayekuwa yeye neno lake nembo yake shiari yake utangafu wake log yake ni kusema rabuna allah kwanza awe atalisema hili rabuna allah mola wangu mimi mola wetu sisi ni allah baada ya kuwa wewe umelikubali neno hili la kusema rabuka allah thumma staqamuu kisha akajilazimisha na istiqama una dhikri uwe na katika dhikri kama hiyo una adhkari uwe na katika adhkari kama hizo una msaada wowote wa kheri uwe na istiqama yani wewefanya kisha muombe mwenyezi mungu akupe istikama katika jambo kama hilo na hii ndio alama wenyewe wasema alamatulqabuli sidqul liqbali alama ya kukubaliwa lile ulifanyalo ni kuzidi kuendelea nalo ukiona umefanya jambo kisha utakitena kulifanya nalo la heri ni kwamba mungu hajakutakabalia sababu angekutakabalia ni mfano wa biashara nikupe wewe wewe biashara umeifungua ukianza kuona income yake ni nzuri utaiacha hapa wengi mbiashara maana we wafanya biashara hapa wengi ni wafanya biashara we biashara waona income yake nzuri utaiacha biashara kama hiyo ndio utazidi kuendelea na mtaji pia utaendeleza we... sasa wewe maana kuiacha ile a ni kwamba ile ta kwako haikuleta faida haikutakabaliwa ukitaka kujua ibada iba, gani wewe umeifanya ikatakabaliwa angalia je waendelea nayo ah ile ni nzare mimi nilikuwa sina senti nilipata mara moja tu nikatoa watamani upate tena utoe hapo ndio masala watamani upate tena utoe na ukipata ni kweli utatoa umesoma qurani umemaliza umehitimisha utakakuyua ile hitima yako umetakabaliwa waona raha uanze tena au tosha ah, bwana tosha eh, kwamba biashara haina faida lakini kama ilikuwa biashara ina faida umeionea faida yake ungeendelea nayo kwa hiyo jisikitikia ukiona wewe umefanya ume mambo kumi la kwanza kumi la pili ukayaacha umefanya mambo kumi la pili kumi hili la mwisho sasa ambalo kwamba ya yallahbihylabihyalla yallah, yallah, yallah. bihusnilhtima hichi ndio kipindi cha lala salama kwa wale ambao kwamba wao wazungumza lugha za matezo wanaita wana injury time yale ambayo kwamba wewe faradta fi jambi llah yapatilize mambo ambayo kwamba hukuweza kuyakamilisha kumi la kwanza hukuweza kuyakamilisha kumi la pili basi jitahidi uyakamilishe kumi la tatu yale mambo ambayo kwamba wewe hukuwahi kuyaonja ladha yake kumi la kwanza wala kumi la pili usikubali usikubali litoke kumi hili manake ni wewe hakuna mtu atakuja kuonesha ladha ya taa hakuna take kuonesha ladha ya kusoma qurani ni wewe mwenyewe itafute iko wapi kwa nini mimi siipati wenzangu waipata ni hini hini mimi niisomao misaafu ni hini, hini mimi nishikao mskiti hunu ni mimi niingiao swala ni hini, hini mimi niswalio lakini kwa nini wenzangu waionea ladha misione ladha utokubali wakati ukifunguliwa soda wewe ukasema ya wenye sukari aa siawenye sukari haiwezekani hebu ionde nini kwamba we umezowea kuiona ladha ya sukari je ladha ya taa jamanini hapa ndo tupatakapo sisi na haya ndo tuloyakosa sisi na haya ndio yasozungumzwa watu wana kudhulumiwa viwanja ni kudhulumiwa sijui miji wameingiliwa na sokwa wao lakini tumeingiliwa nyoyo nyoyo zimeshambuliwa na, na usokuo uislamu na hakuna anaolilia mambo kama haya hakuna anayozungumzia mambo kama haya leo ni mtoto gani ukimwona ukamwona yeye hia yake ni allah hamu yake yeye ni kupata radhi za mwenyezi Mungu fikra yake yeye nikuwa na rafiki ya mtume alaihi wasallam peponi kila mwonao eye kambiapijanya uhuru utumwa wa wakutawaliwa katika ibada ni mkubwa zaidi kuliko yao katika mada ikiwa wewe wataka uhuru taharar nafsak harir nafsak mwanzo itowe nafsi yako kutawaliwa na matamaniwa wewe leo ukitaka kwenda msikitini mpaka ujiulize nende au nsende kutawaliwa ni kupi zaidi ya huko Mungu akwambia haya alasalah bado wewe wauliza nende sende wewe wataka kutawaliwa vipi tena lakini hatuoni kama tumetawaliwa na mwenyezi mungu subhanahu wa taala lahum ayunu la yubsiruna biha am lahum adhanun la yasmauna biha si kila mwenye macho yewaona wengine waona vitu siivo wengine wasikia vitu siivo lakini hakika hakika wallah tulivyotawaliwa nyoyo zetu tumetawaliwa na twataka ukombozi na hatutaki kukombolewa watu wona wa vitu vi, ambavyo kwamba la yusmin wala min jua amevikosa lakini vitu walovikosa wa ni adham mimma yadhunun ni zaidi ya namna tunavothink unavofikiria wewe ni zaidi lao tungejua namna gani sisi tumeta, tumefungwa tumejifunga wenyewe na hatutaki kujifungua ndani ya ramadhani mwenyezimungu akatusaidia mashetani akaweka kando akakwambia haya ni mmoja tu challenge wewe na yeye wewe na nafsi yako ingia naye ring lakini mpaka ramadhani wewe bado umetawaliwa ramadhani pia hutaki ukombozi watu wakombolewa inna lillahi fi kulli leila utaqa mtume zaa sallama atuambia Mungu katika kila siku ana roho uwaziata huri na moto ushahisi wewe kwamba shingo yako imeatwa na moto au si muhimu hilo we ataka kutoka kwenye utawala wa chama fulani na utawala wa kitu fulani toka katika kutawaliwa na maasiya toka katika kutawaliwa na hawaya nafsi harir nafsak ndio utakao ukufaa la ukapata duniani ukitaka chochote utakiata lakini huko kwenda wa an lilinsani illa ma saa wa anna sayahu saufa utayakwenda kuona kisha ulioyafanya umeafanya nini wewe ramadhani yote hini kheri gani umezifanya halaka ngapi za darasa umezisikiliza umenufaika na nini katika ramadhani kama hini umekurubia kiasi gani kwa mola wako mpaka ramadhani wewe bado una hamu ya kuwa karibu na kiumbe lini utakuwa hamu yako kuwa karibu na wamuonea na na kiumbe fulani sema uko karibu na nani uko karibu na nani wakuonewa wivu ni uli kwa karibu na allah huyu ndio alopata kila kitu kurubia kwake yeye la manja wala malja min allah illa ilay huwezi kuokoka na yeye mpaka uende kwake mwingine yoyote hatakuokoa na mwenyezi Mungu haya ndio maradhi maovu watu wana maradhi ni mtu akenda makaburini ulieganda kushirikisha lakini wa kuna shiriki ya watu kufanya watu waona hawawezi kuishi ila awe ya kiongozi fulani maisha hawezi kuwa bora ila awe hii ndio hali mbaya zaidi tutataka tuweke halaka yetu sisi na mola wetu tatizo tulonalo kwamba tuko mbali na mola wetu tumejiepusha na mola wetu na ndio mitihani hii ikatuzidia lakini wallahi lao tungekuwa kama walivosema mungu walau anna ahla alqura amanu wattakau lao watu wa mji wowote lao watu wa nchi yoyote watakuwa na vitu hivi viwili iman na taqwa kila mmoja hamu yeye ke, kaifa yumin birabi gani atakuwa ni mumin haqa kila mmoja katika sisi atakuwa namna gani kuwa na baada kuwa una iman na takwa takwa yuafuata kila aloamrishwa na mwenyezi Mungu yuaepuka kila alokatazwa na mwenyezi la lafatahna alaihi khalas mungu wakufungulia unajua maana kufunguliwa na Mungu au unajua kufunguliwa na nchi aile nchi ile imefunguliwa bwana imepewa loni na fulani fikiria wewe upewe loni na allah mwenyezimngu akufungulie baraka zake na baraka tuhulani haya baraka moja tu wewe ukipata Mungu tandika ulale je barakati minassamai baraka nyingi mungu akufungulie ukipata baraka nyingi wewe huna haja ya mvua huna haja sijuu ya nini huna haja ya nini khalas yeye ajua namna ya kukutosheleza lakini ikiwa huna baraka hiyo mvua uionao wewe ndio sababu ya kuokoka mungu hukuletee kakuangamiza wangapi wameangamia kwa mivua hii mvua ya juzi tu zingapi zimeharibika hapa hapa tu mombasa tulikuwa na barabara nzuri mvua tu kunyesha siku mbili tatu, angalia barabara, ilvo, ha, kuheli, mungu angetuletea mvua mwezi wewe kwamba shida tuna shida ya mvua tukipata mvua tutaondokewa ta, na matatizo kwamba la kuondokewa na matatizo ni kushikamana na kamba ya ibada ni kukimbia ni kujikata na kamba ya masia بلا إفتو فيلي حكونا كون روكي ونا متاتيزو هاتو كيشي منشا يستريها هنا طاعه والله ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ها يا دنياني اما قياما كوف زيد ونحشره يوم القيامه اعمى قال ربي لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك اياتنا tulikuletea mitumi tulikuletea wenye kuwedhea fanasitaha ukajisahauzisha si muhimu ha, wale nkazi yao kuzungumza ndio hali utakaokuwa hii ikiwa hukufuata utakwenda kuambiwa alamyatikum nadhir hakuja mwenye kuwaelezea hamkupambana na mitumi hamkupambana na walimu wakawatolea wadhi qala kad jana nadhir alikuja kisha natija fakadhabna hatukumsikiliza si lazima umwambie mrongo wewe lakini wamwambia mrongo kwa hali hali yako yazungumza kwamba uyazungumzao si kweli wakulna ma nazala allahu min shei ona jamanini takwa imepungua uchamgu umeondoka lazima lazima turudi kwake yeye turudi kwa mola wetu wainuka usiku wawaombee wasoinuka mungu atuondoshee bala dua ndo peke yake ambacho kwamba sisi taweza kutusaidia baada y allah qul ma yabau ya bikum rabbi laula duaukum mola, mola wangu hajali angewanga angewa, ya mbali lakini hizi duadua dua zenu hizi dua ambazo kwamba nyimaombaomba ndio za waokoa ambao leo watu wamekuja kupinga mambo ya Si haba alhamdulillah siku hizi na ameanda wengine kutia akili tulikikatazwa kunuti sisi alfajiri hapa leo wameanza ramadhani kuanzia mwanzo wa Ramadhani watupe hadithi ya kuanzia mwanzo wa Ramadhani lakini ni dua kila dua ikiwa nyingi leo mtu kunuti alfajiri hali tulonayo tutataka kunuti kila swala kwataka kukunutiwe kila swala lakini ukianza utaambiwa bida jamanini kumwomba mungu pia bida tumuombe nani sasa ndipo pale sasa tukatapo kumwomba mungu tukataka kuomba viumbe tukenda tuna matatizo kadhaa matatizo kadhaa nasi kusikilize hebu muinulie yeye mikono inua mikono uangalie twahitaji ma... laula duaukum lao si dua zenu twahitaji kukithirisha dua ndani ya swala nde ya swala kabla ya swala bada ya swala kila kukiwezekana kukifirishwa dua ndio bora khalid al-Walid wakati alipokwenda kufanyakuifutahi maqdis usiku alikuwa yuatembea uangalia askari wake namna gani uona wengine waketizie na panga uzitia makali wengine urakibisha diri zao zile akampitia mmoja ameinua kidole namna hii niwamwomba Mungu asema kidole hichi kwangu mimi ni bora kuliko farasi alfu lao ntaweletea wenye kupigana alfu na mmoja tu ambao kazi yake atainua mikono kwa mwenyezi Mungu kumwomba basi huyu ni bora kwangu mimi angalia waliofahamu dua leo watu wakatizwa na madua Mwenyezi mwenyezimgu atutatabahishe na tutakabalia amali zetu halla wale ambao kwamba zundukana sawa sawa tupatilize masiku ya mwisho sasa sisi twaiaga ramadhani ramadhani haituagi ni sisi ujue mimi na wewe twaiaga ramadhani ramadhani itarudi itamrudia nani patilize tupatilize hatujui tena kuna wenzetu pale watamani kumi kama hili wako kikoani na mimi na wewe hatujui tupatilize sawasawa ndugu yangu patiliza sawa sawasawa acha hamu ya sikukuu acha hamu ya nini kuwa na hamu ya taa kuwa na hamu ya kukithirisha ibada ramadhani haiandaliwi kwa kuipokea idi huandaliwa kwa kuengeza ibada engeza ibada ndio maandalizi ya ramadhani haiagwi kwa kupokea idi huagwa kwa kukihirisha ibada Kithirisha. kihirisha jua ni wewe waiaga ramadhani si ramadhani kuwa yakuwaga Yaku, ya wewe ukiwa na jambo kama hili itakusaidia kusema ramadhani enda zake wewe wenda zako ramadhani hayaendi zake kila mmoja aseme mimi nenda zangu mazimkatupe fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana allahuma arina lhaqa haqan warzuqna tibaa وارنا الباطل باطلا وارزقنا تنابا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين، اللهم قنا واكفنا واياهم شر مصائب الدنيا والدين، اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافه المسلمين، برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي واله وسلم، الحمد لله رب العالمين.